Mkulima mwenzangu, karibu sana. Najua unatwanga jua kweli kweli huko shambani. Unaweka nguvu zako zote, jasho linakutoka. Lakini je, matokeo yanalingana na hiyo kazi ngumu? Basi leo kaa kitako. Nataka tukupe siri moja muhimu sana ambayo itabadilisha jasho lako kuwa faida ya uhakika. Hebu angalia hii picha hapa. Tazama mikungu hiyo. Imejaa, ni mizito, inavutia kweli kweli. Sasa sikiliza, hii si ndoto. Huu ni uhalisia kabisa unaoweza kufikia kwenye shamba lako. Na leo nitakuonyesha jinsi gani unaweza kufika hapa kirahisi kwa kutumia akili na maarifa sahihi, sio tu nguvu peke yake. Sawa basi, hebu tuanze na sehemu yetu ya kwanza ambayo ni muhimu sana. Tujue gharama halisi ya kufanya kazi kwa kukisia, yaani ile tabia ya kupiga ramli huko shambani. Hebu nikuulize swali la waziwazi na unijibu kimoyomoyo. Imeshakutokea unamwaga hela nyingi kununua mbolea, unaweka kila kitu unachoambiwa, lakini mwisho wa siku, wakati wa kuvuna, mikungu bado ni miepesi? Haikupi ile bei unayotaka sokoni? Kama jibu ni ndio, basi ujue hauko peke yako. Hili ni tatizo la wengi. Na hili, ndugu yangu, ndilo kosa kubwa kuliko yote tunaloliona sisi kama wataalam. Wakulima wengi sana wanaweka mbolea kwa mazoea tu. Unasema, ngoja niweke tu mifuko miwili ya NPK, au mwezi uliopita niliweka urea, ngoja niweke tena. Unajua unafanya nini? Huko ni kuchukua pesa yako na kuitupa ardhini kihalisi. Na ili uelewe vizuri zaidi, hebu fikiria hivi. Kuupa mgomba mbolea ambayo haihitaji kwa wakati huo au kwa kiwango kisicho sahihi ni sawasawa kabisa na kumchukua mtoto mchanga na kujaribu kumlisha ugali. Je, utamsaidia? La hasha. Chakula kitapotea na mtoto hatafaidika. Ndivyo ilivyo kwa mgomba wako. Na matokeo yake sasa ndiyo haya hapa, yako wazi kabisa. Kilimo cha mazoea cha kukisia kinakupa mkungu wa kilo 12, labda 20 kwa bahati. Lakini kilimo cha kitaalamu kinachofuata sayansi kinakupa mkungu wa kilo 25, 30, 40 na kuendelea. Yaani tofauti hapa sio nguvu ya kazi, ni maarifa. Hii ni tofauti kati ya kupata hasara na kutengeneza faida ya maana. Basi sasa tuachane na hayo ya hasara, tuje kwenye suluhisho. Karibu sehemu ya pili, sayansi ya lishe sahihi. Na nakuomba usisikie neno sayansi ukahisi ni kitu kigumu. Ni rahisi kuliko unavyofikiria, na nitakuelekeza. Kanuni ya msingi ni hii tu. Mgomba ni kama binadamu. Mahitaji yake ya chakula yanabadilika kadri anavyokuwa. Chakula anachohitaji akiwa mche mdogo sio kile anachohitaji anapojenga mwili na shina, na ni tofauti kabisa na chakula anachohitaji wakati wa kujaza ndizi kwenye mkungu. Kila hatua ina mlo wake maalum. Okay, sasa hebu tuipitie hii ratiba rahisi pamoja. Hatua ya kwanza, wakati wa kupanda. Lengo letu hapa ni nini? Ni kujenga mizizi imara. Kwa hiyo tunampa mbolea yenye phosphorus nyingi kama vile DAP. Huu ndio msingi wa nyumba yako. Pili, hatua ya ukuaji. Sasa mgomba unajenga mwili, shina na majani. Hapa anahitaji mlo kamili, yani NPK, kama ile 17-17-17. Halafu sasa hatua ya tatu na ya muhimu zaidi, hapa ndipo kwenye pesa. Kabla tu ya kutoa ua, hapa lengo ni kujaza mkungu. Unahitaji potassium kwa wingi sana, mbolea kama MOP. Hii ndiyo inaenda moja kwa moja kuongeza uzito na ukubwa wa kila ndizi. Hii ndiyo siri ya mikungu mizito. Sasa unaelewa kanuni, lakini najua unajiuliza, sasa nitapata wapi hii ratiba yote kwa undani? Nianzie wapi? Hapo ndipo tunaingia kwenye sehemu yetu ya tatu, mwongozo wako wa mafanikio. Basi huna haja ya kuhangaika au kukisia tena. Tumekuandalia kila kitu, hatua kwa hatua. Ratiba kamili ya mbolea kuanzia siku unaopanda mche wako hadi siku ya kuvuna, yote ipo ndani ya mwongozo huu wa Kilimo cha Ndizi Tanzania. Na kwa sababu lengo letu ni kukuona unafanikiwa, tumeweka ofa maalum sana. Bei yake ni shilingi 29,000 tu. Naomba unisikilize kwa makini hapa. Thamani halisi ya maarifa yaliyo ndani ya huu mwongozo ni shilingi 95,000. Lakini kwa wakulima 99 wa kwanza watakaochukua hatua, tunawapa kwa shilingi 29,000 tu.
unatengeneza akiba ya shilingi 66,000 papo hapo. Na tuna dhamana kwako, ukisoma mwongozo huu na usijifunze kitu chochote kipya kitakachoongeza faida yako, tuambie, tutakurudishia pesa yako yote bila kuuliza swali. Hatutaki pesa yako kama hatujakupa thamani, lakini kumbuka, ofa hii ni kwa watu 99 tu wa kwanza. Sasa kuupata ni rahisi sana. Hatua ya kwanza, chukua simu yako, tuma malipo ya shilingi 29,000 kwenda M-Pesa namba 0763071007. Jina litatokea Daudi Mwakalinga. Baada ya hapo, nenda WhatsApp kwenye namba hiyo hiyo na utume anwani yako ya barua pepe, yani email. Ndani ya dakika 5 hadi 10 mwongozo wako utakuwa umekufikia. Sawa, lakini subiri, kuna kitu kimoja muhimu sana. Unaweza kuwa na ratiba bora kabisa ya mbolea, lakini kama mbegu yako ni mbovu, ni sawa na kujenga nyumba nzuri kwenye msingi dhaifu. Hii inatuleta kwenye sehemu ya 4, msingi imara, yani miche bora. Fikiria hivi, mbolea ni chakula, lakini mche ndio mdomo wa kula hicho chakula. Miche yetu ya tissue culture, kama unavyoona, inavyoandaliwa kisayansi kabisa maabara, haina magonjwa, ina nguvu, na ndiyo inayoweza kutumia hiyo mbolea vizuri na kukupa matokeo ya ajabu. Kwa hiyo, tunasema hivi, mbolea bora lazima iendane na miche bora. Achana na miche ya kienyeji iliyojaa magonjwa isiyoweza kufyonza virutubisho vizuri. Weka oda yako ya miche safi ya tissue culture kutoka kwetu Kilimo Biashara Afrika. Uwekeze kwenye msingi imara ili faida yako iwe ya uhakika. Sawa jamani, tumefika karibu na mwisho. Na katika sehemu hii ya 5 ni zamu yenu. Tunataka kusikia ukweli wenu na maoni yenu. Sasa, hebu tuambiane ukweli hapa chini kwenye sehemu ya maoni. Wewe na mimi. Mara ya mwisho ulipoweka mbolea kwenye migomba yako, je, ulifuata ratiba maalumu au ilikuwa ni ile staili ya mwaga tu, Mungu atasaidia? Tuandikie ukweli wako hapo chini. Hakuna kuhukumiana. Tuko hapa kujifunza pamoja. Asante sana.